Ah ah, huyu asiingie sasa hivi maana gari imesha jaa. Unaona bana? Hivi kondo umesha mlipa? Nishalipa. Sasa unamlipa kizi? Ni haki yake nimempa. Kwani nimepanda bure mimi hapa? Wewe nisikilize. Watu kama nyie haitakiwi kutoa nauli. Jamani, nimemtoa kabisa, alikuwa amekaa hapo nikamwambia akakae kule nyuma. Nimemtoa kwa sababu gani? Maana nahitaji usione juu. Upo serious kabisa unachokiongelea? Siko serious tena, nakati mimi ndio ndiye. Hivi ulisema unaelekea wapi? Unaelekea Buza. Ah, Buza. Kwa mama Hashimu. Yeah. Okay. Sasa dada, hebu kwa nini usikie? Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Mere. Kwa nini mimi hapa? Maana hela zina hela zinakaa na konda. Elewa? Mimi nilikuwa nataka tushirikiane mimi na wewe kumfilisi boss. Haina shida. Yani nataka uwe mpenzi wangu. Yani sisi tufanye usherati mimi na wewe. Haina shida, mimi nimeshakubali. Ah, umeshakubali. Nimekubali kuhusu hilo. Nimeshakubali. Wewe nani likonda? Kama umemaliza bana, sisi tuondoke. Au basi sio mbaya. Kwa itakuwa saa ngapi? Maana ndio nataka niite saluni hapa ngakengeneze nywele. Ah, wewe usijali, kwa maana hapa tunaenda na ndii. Tikitoka tu. Allah! Allah!